It is my humble pleasure to preside over the handing over of instruments of power ceremony from the outgoing governor to the incoming governor. I congratulate Honorable Joyce Laboso for having been elected as the first woman governor of Bomet County. Asante. Tutafanya kazi pamoja na gavana wenu hapa kwa hapa, kwa sababu mambo ya uongozi sio mashindano. Mambo ya uongozi ni wananchi kufanya pamoja. We do not need to waste time taking each other to court kujiuliza hii ni responsibility ya nani, hii ni responsibility ya nani. Tunataka kuona resources ambazo Wakenya wanatoa kutoka kulipa kodi zao inawafanyia kazi. Kazi hiyo ifanywe ni national government, ifanywe ni county. Mwananchi hajali nani anafanya kazi. Haja ni kazi iwe imetendeka. Barabara zijengwe, wananchi wawe na maji, stima iwekwe, tujenge mashule na mahospitali, na tutafutie vijana hawa wetu kazi ndio waweze kusongesha mbele maisha yao.